mataifa yote yanakufahamu. Mchungaji Murwabe na kanisa la Gospel Embassy Chapel Kisii wanawaalika kwa ibada maalum ya sifa itakayoanza Jumamosi ya tarehe 20 mwezi huu wa 3 katika uwanja wa Kisii Primary. Mwimbaji na mhudumu wa sifa na ibada Dr. Sarah K na kundi lake kutoka Nairobi watahudumu kwa siku hizo. Mikutano hiyo itaanza kila siku saa 2 asubuhi hadi hapo saa 10 jioni. Naam, ukisikia ujumbe huu wajulishe na wengine waje wapokee mibaraka ya namna hii. Sikiliza, ibada hii itakuwa ya aina yake, maana sifa zitakapopaa na kuanikiza anga la Yerusalemu, utukufu wa Bwana utashuka na wagonjwa wataponywa, wenye mahitaji mbalimbali watazidishiwa, na hakika yake wengi watatoka na ushuhuda wa kipekee. Usikose kwenye ibada ya namna hii. Kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, makabila yote yanakufahamu.